Kwanza masuri kwa mse yetu, kwanza ni kwa bedroom kwanza, si ndio? Nimepika hapa asanti. Nimesaa naye watoto, anawatunza, anawapeleka shuleni. Na mimi sitaki hata nijua ako na wake wangapi, sitaki hata kujua mapomo yao wake wengine, juu mimi maisha yangu inaendelea kama kawaida. Ajabu tu yenye naona kwake kuleta wa mama wengi. Na mimi niko na changamoto mingi nikiona hata kula ni shida, kusomesha watoto ni shida. Sasa narudi kumwambia sasa naomba mpipi kusaidia nini? Ni mtoto kabla kanu inahitaji. Eh. Ni kama ni watoto uko nao kwangu. Nini mbaya na wewe? Wana muulizanga maswali kama hayo. Hatuwezi tukakaa na mtu mwenye ameoa pipi moja tuelewana, hapana. Sababu akili yao ni kidogo sana. Wanaweza ongelea neno moja hata karibu saa matatu na sisi hatuwezi. Akili yetu tukikaa hivi inapika. Na tena sisi we kaparas polikamas. Atulali. Sababu nini? Unasalala kidogo na unaamka. Kichwa inaanza kuchora nini? Ramani. Kwa hivyo tunatumia maarifa ya hali ya juu zaidi. Unasapata tunafaulu, lakini wenye wako na pimoja analewa 24/7 hata watoto wake apeleke shuleni.